Hello, this is your pastor Tony Kapola, and nataka nikukaribishe katika kusikiliza neno la Mungu tena siku ya leo. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na linatumulikia kila mahali tunapokwenda. Maneno haya yatafungua macho yako. Inawezekana kuna giza ulikuwa unakutana nayo kwenye maisha yako, lakini liko neno ambalo neno hilo unalo siku hii ya leo. Karibu. Hallelujah. Amen. Ezekiel chapter number 2. My sermon, or the title of my message, is the realm of prayer, part one. The realm of prayer, part one. Maombi mtu wa Mungu jisikie kuomba kwa sababu unajisikia kuomba. They are provoked by God himself. Maybe that should be the first statement. It is God who is provoking the heart of prayer in men. Hallelujah. Amen. Sema ni Mungu ndo anaitisha maombi kutoka kwenye mioyo ya wanadamu. Ni Mungu ndo anaitisha maombi kutoka katika mioyo ya wanadamu. Please never miss any congregation from today. Hata kama tutakuwa Dodoma, please watch live through our YouTube. Kesho tutakuwa tuko Mwanza, usiku tutakuwa na mkesha pale. Any moment you see me standing, please I urge you by the Spirit of God, take time, open your YouTube, our YouTube channel or our Facebook, please watch, because I have the message of the end of the year. Amen. It's very important. I don't know where nitaidondoshia wapi, lakini kokote nitakokuwa nitakuwa na mega kipande kimoja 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 mpaka tutakapofika mwisho. Amen. And you should know Jesus is coming very soon. So we must be prepared. Not just prepared for the coming, we must be prepared like people who are ready. We are taking kuonekana tunakimbizana sana na mambo ya dunia. Tunakiwa tunaonekana tunakimbizana sana na mambo ya rohoni. Take care of your spirit. Angalia na hali yako ya rohoni. Take care of your spirit. Jali hali yako ya rohoni. Hallelujah. Amen. Do you know? Kulogwa hakukuexcuse wewe kwenda motoni. Hawezi kusema hivi mimi nilogwa ndio maana nilishindwa kumtafuta Mungu. Ile fact kwamba shetani alikuweza ukiwa hapa duniani, it means wewe ni candidate wake, ni mtumwa wake, utaongozana naye kuzimu. So, swala kwamba wamekuzidi nguvu kichawi, they have been bewitching you, that doesn't make you to have excuse ya kwenda mbinguni freely. Wakikuloga manake they have ability and they have grace to go with you in hell. So kuomba na kujiweka ukae vizuri manake unajinasua kwenye mikono ya adui. Kama mtu alikushika hapa masikio duniani, manake anaweza kukupeleka sehemu yoyote. That's why the Bible urges us to fight against principalities and powers. We fight them so that they may not have power over us to take us wherever they want us to go. Take care of your spirit. Amen. Take care of your spirit. Amen. Take care of your spirit. Amen. Ezekiel chapter number 2 from verse 1. Please, aliyeona, aisome kwa sauti. Akaniambia, mwanadamu simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami. Rudia tena mstari wa kwanza. Akaniambia, mwanadamu simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Akaniambia mwanadamu simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. So this is the call into the presence of God. It is the call into the presence of God. God is like saying, attention, I'm about to talk. I'm about to give you something. I'm about to say something. Anasema aliponiambia, nikafanya nini? Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Understand? Please sit down. I will have many verses today. Many, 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 many. So many. I'm starting with this one. Somo linasemaje? The realm of prayer. Kiswahili chake ni ulimwengu wa maombi. Ulimwengu wa nini watu wa Mungu? Wa maombi. Now understand, inawezekana umejifunza masomo ya maombi sana. Mimi sikufundishi maombi. Mimi nataka tuombe. Unajua kuna shule za maombi na kuna kuomba. So I'm not teaching you so that you can understand prayer. I'm teaching you so that we can pray. So there is understanding prayer and there is praying. Most people who are teaching prayer, they don't pray. So I'm not teaching for us to learn prayer. I'm teaching for us to pray. So I'm giving you what to pray for. Amen. So in these words, I'm showing you when we are going to pray, this is what we're going to do.
Hallelujah. Amen. So this is how we start today. Kwamba, number one, tunamuona Ezekiel anasema hivi. Nikasikia sauti nasema mwanadamu. I love how he put it. Amesema mwanadamu. Hajasema prophet. Hajasema pastor. He didn't say pastor, prophet, apostle. He said son of man. If you are a man, then you are eligible to the voice of God. Anyone is allowed to hear the voice of God. Can hear. Can have that opportunity. Kila mtu ana nafasi hiyo ya kusikia kutoka kwa Mungu. Mungu akiongea, kila mtu ana nafasi ya kumsikia akiwa anaongea. Anasema akaniambia mwanadamu, simama. Nataka kusema nawe, simama kwa miguu yako. It was like he's saying, attention. Anasema alipokuwa akisema nami, roho ikaniingia. Roho ikaniingia. So this is to understand that whenever God is speaking to us, there is a spirit that is living from heaven coming to you. Amen? Amen. So, maombi sio one-way direction. Sio one-way conversation. Most of us, tumekuwa tukiomba kana kwamba ni one-way conversation. But the Bible is showing us kwamba prayer ni conversation. Ni conversation. So when we are coming to the presence of God, we are not just coming to talk. He also talks. Meona Josema? Yes. So as you pray, please hear. Hello? Amen. Sema unapoomba, sikiliza pia. Unapoomba, sikiliza pia. So when you pray, sio lazima usikilizie masikio haya. These are called five sense organ. They are sense. They are physical sense. Then we have spiritual sense. So we have what we call inner eyes. We have inner ears. We have inner man. Hallelujah. Amen. So when God is coming to you, he is dealing with the inner man. Amen. It is the inner man who controls the outer man. Hali ya inner man determines hali ya outer man. If the inner man is deaf, if the inner man is blind, this person will be enslaved. This is why Biblia nasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua tumaini. In Ephesians chapter number 1 verse 17, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo. Kwa hiyo kinachowapa watu matumaini, kinachowapa watu matumaini ya maisha, matumaini ya biashara, matumaini ya kuishi kwao, hata kama mazingira ni magumu, kinachowapa matumaini ya kuendelea ni macho yao kutiwa nuru. Huku nje wanaweza wasio wanaona kitu chochote, lakini macho ya ndani kuna kitu yanakuwa yanaona, ambapo mnakuta mtu anapata tumaini hata wakati watu wengine wote wanamuonea huruma. Nilikuwa nazungumza jana kule Tunoma, nikasema wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanasema, mfalme, sisi hatutaiabudu sanamu, we will never bow to an idol hata kama umeweka tanuru ya moto. Wakasema tunajua Mungu wetu anaweza kutuokoa, ila hata asipotuokoa we will never bow. Amen. Understand this. Yes. Hello. Yes. Ngeokie jina lako ambie ingekuwa wewe ungenifanyaje. Understand this, people of God. Wanaona physical fire. It was not spiritual fire. It was physical furnace of fire. And yet they are bold enough to stand before the king and say, "Sir, we will never bow. We will never bow to your idol. We will never bow because we know only one God, and our God is able. Our God is able. Our God is able." What was that? The eyes of the inner man saw something that others didn't see. Kwa sababu walikuwa kwa Wayahudi wengi kule, lakini sio Wayahudi wote waliokataa kuabudu sanamu. Wayahudi wengine waliabudu sanamu, but to them it was different. Waliona kitu ambacho wenzao hawakioni. Amen. Kwenye kizazi chetu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akupe neema ya kuona wenzao ambacho wenzao hawaoni. Amen. Say, my eyes will open and I will see. My eyes will open and I will see. Shaukuona mtu anafunga biashara.
alafu akiwa anaifunga, you look at it and God is showing something else, typical something else. Anakusikilisha kitu kingine. Yani, sehemu ile ile mwingine ambayo sasa hivi sioni wateja. God is showing you typical something else. Mwanangu. Wakati anaona amekuuzia darasa, anakuuzia kwa bei rahisi, wewe unasema hivi, I have seen money. So the difference between a successful person in the spirit and a non-successful person in the spirit is what they see in their inner man. This is why Paul anasema, remember, without faith it is impossible to please God. So faith is like ultimate of everything. Imani ni kila kitu. Then katika hilo pia Paul anasema hivi, tuliposikia habari za imani yenu, Ephesians chapter number 1 verse 15. Tuliposikia habari za imani yenu, hatuachi kuwaombea. See, we heard that you have faith, yet we don't stop praying for you. Why? Because faith with blindness, you've been hitting rocks every day. Shehe, kuna mtu ambaye ana ujasiri katika ujinga. Au amekosea alafu ana ujasiri. Shehe, kuna mtu anabisha asichokijua. Yaani anambia, namjua. Si ana kichwa kikubwa hivi. Naza tunayemwangalia na kichwa kidogo. Ushakula na mtu mwenye ujasiri katika ujinga? Siombe mwanangu. Tayari una confidence kwenye upumbavu. That's what Paul was praying. Like, you guys have faith, but I'm praying for you that in your faith, understand, without faith it is impossible to please God, but if you have faith and you are blind in your inner man, you are in a negative. You're losing. So, ukiwa na imani, imani yako ikiwa ni kubwa, Mungu akikujalia ukawa na imani, ninakuombea macho yako sasa yaone kitu ambacho hiyo imani itaingizwa kazini. Amen. Kwa sababu ukiwa na imani alafu huoni, una kazi ya kumprofess Mungu, unamconfess Mungu, una confess ushindi katika wakati ambapo hamna maono. Listen to me. Without faith it is impossible to please God, and without vision people perish. So faith must have vision to push. If there is faith and there is no vision, there is no need for faith. Then the vision itself, it must be an impossible vision. It is an impossible vision, and faith, and your faith, it tells you, hii unaichukua. You see, it is an impossible vision, and yet faith guarantees you that you can have this. Ndio maana Biblia inasema hivi, faith is the evidence of the things hoped for. There is something you're hoping for, and your eyes have seen. Now with faith, you keep moving. Watu waelewe unaenda wapi, lakini with your inner eyes, you have seen something. Kwa ile boldness ya imani, inakufanya unapiga hatua ambazo wengine hawezi kupiga. Amen. Unatumaini ambalo wengine hawana. Amen. Unaona ambacho wengine hawaoni. Amen. Our first prayer tonight will be, Father, open up my eyes. Open up my inner eyes. Kwa sababu kama Mungu wa dunia hii akija kwako, hapigi miguu, hapigi mikono, the first thing he will deal with, anasema hivi, anapofusha macho. Mungu wa dunia hii ametia giza kwenye macho yao ili wasione. Na Paulo na maombi yake anaomba, anaombaje? Anasema hivi, maombi yangu ni haya, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua. Unajua ukiwa unajua tumaini ulilonalo, you rest. Ni sawa sawa na mtu ambaye anajua anakokwenda akifa. Umuone akipaniki. Hata ukimwambia you are going now, anambia I better be, because I will be with my father. Yuziki na Stefano anapigwa mawe, and then instead ya kuona mawe anayopigwa, wanasema, I see heaven open. What kind of mentality is that? You are hitting him with stones. Instead of him complaining and ask for mercy and angels to protect him, the man is saying, oh, I see heaven is open. And I see Christ waiting for me. With joy. Where was that? Huh?
Mungu nimekutumikia mimi. Nimetoa sadaka yangu ya fungu la 10 Bwana. Mbona unioni Yesu? Mbona unioni? What you see changes your language. Hallelujah. Amen. Your faith changes your language. Amen. Eyes of inner man. So it's a conversation. Maombi so one way. It's a conversation. So as we speak in prayer, we hear what God says. And when we hear what God says, the Spirit enters. Kwa hiyo kuna wakati ukiwa unaomba namna hii, unaomba Baba katika jina la Yesu. Mungu tizama umenisemesha kwa neno lako ya kwamba ile biashara ni ya kwangu. Lakini kila nikiangalia kulia na kushoto sioni fedha ya kuchukua ile biashara. Jehova nauita mkono wako. Nauita mkono wako Bwana. Alafu unasikia huku, unasikia sauti nasema. Unasikia sauti nasema hivi. Kwa mkono wangu niwaokoa. Kwa mkono ulionyoshwa, kwa mkono ulio hodari. Unasikia kuna verse inakuja huku ndani. Mtu wa Mungu ukisikia sio unasema hivi kama neno lako linavyosema. Unasema wewe umesema. Amen. Kwa mkono uliodai na kwa mkono ulionyoshwa. Amen. Umewatoa. Yes. Umewatoa katika utumwa. Okay. Let's say una struggle kwenye maisha yako. To hit number 1 in business, to hit number 1 labda darasani, to hit number 1. You want to get number 1. You want to be number 1 product seller of your product of your company. You understand what I'm saying? Yes. Nakupa mfano sasa. Hallelujah. Amen. Then unaanza kuomba Jehovah, naomba unisaidie Mungu kwa neema yako, kwa nguvu zako, unisaidie niweze kutoboa nifike pale number 1. Alafu nasikia sauti inakwambia hivi, nimekufanya kuwa kichwa na sio mkia. Huanze kusema hivi, Mungu naomba niwe kichwa. You change the language there. Amen. When you hear the verse dropped. Yes. Ukisikia kamstari kamedondoshwa, you change the language. You stop putting your petition. You stop putting your complaints. Because God is answering you right there. Kwa sababu umelisikia neno lake. Unapomba, Mungu naomba nisaidie. Jehovah, I want you to help me, Father. Help me with your power. Help me. So you can hear one, sometime nikaomba hapa. Unasikia tunavyoanza. Momentum inatuchukua. Tunaenda Mungu, tunalitia jina lako e Bwana, nguvu zako tukazione, neema yako tukaione, baraka yako tukaione. And then you hear it. You hear a verse coming. You are the head and not the tail. Unasema wewe umesema, I am the head and not the tail. So I decree and declare. Ninatangaza mimi ni kichwa. Amen. Unaondoka kwenye maombi ya kulalamika. Yes. Unasema anachosema. Amen. So maombi yako at the moment, yes, yanageuka kutoka kwenye maombi ya muombaji na kuwa sauti ya Mungu ndani ya kinywa cha muombaji. Amen. Are you listening to me? Yes. Are you getting the practicality of it? Yes. That moment unasikia kuna ujasiri umeingia. Hela hujaishika bado, ila una ujasiri kama simba. You feel so bold. You speak like you are saying mwenye haki ni jasiri kama simba. Watu wanakusikia unazungumza. Unasikia mtu anasema hivi, this country is mine. Hiyo haitokei from hausemi tu kwa sababu umejisikia kusema. You when you say this country is mine, unasikia kuna verse ilishadondoshwa ndani, ulalapo nimekupa. As he is, so are we now in this world. You are the Abraham seed. The Bible says the Abraham seed will rule the earth. Ah, when you hear those, you start saying, I don't have to pray to have the... Sihitaji kuomba niwe na kipande cha nchi hii. Ah, this country is mine. Amen. You start declaring, this country is mine. Amen. That position is mine. Amen. Hallelujah. Amen. Are you getting what I'm saying? Yes, sir. So your prayer level and your prayer... beauty and your prayer enjoyment start to change from that moment. Start to change from that moment. You are no longer praying like a crying baby. No. Right now, you are praying while you know. You talk to him, he talks back. Yes. And when he talks back, he sends his spirit. Amen. Mungu akiongea atumi maneno. Yes. Mungu akiongea haiji sauti. Yes. Mungu akiongea inakuja roho yake. Amen. Sikiliza maneno aliyosema hivi. Listen to the angalia construction of that verse. Look at it. As if mwanadamu
simama. Alafu, nami nitasema nawe. And then the second verse, anasema hivi, alipokuwa akisema nami, roho ikaja, nami nikasimama. Kumbuka, mvesi ya juu amemwambia, simama. Kwa kilichomsimamisha, sio sauti. Kilichomsimamisha, ni roho. Kwa nini ni roho? Kwa sababu, alimwambia simama. Kwa mfano, akimwambia hivi, umekuwa kichwa na sio mkia. Roho inakuja ndani yake, inamfanya. Yes. Amen. Kama roho imemwambia, brother unanielewa. Kama roho imemwambia hivi, simama. Okay. Sauti imemwambia simama, nami nitasema nawe. Alafu hivi, alipokuwa akisema nami, roho ikaja ikanisimamisha. Maana yake nini? Roho imekuja kufanya alichokisema. Yes. Kwa hiyo akisema hivi, Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Inakuja roho, inakufanya yes, usipungukiwe na chochote. Amen. So lack of understanding inatufanya tudhanie Mungu akiongea ni maneno tu ya kawaida. So we don't confess because we feel like confessing. No, we are saying what the Spirit is doing in our life. Amen. Kwa kisema hivi, you are the head and not the tail. You are the head and not the tail. Asa hivi, alipo sema nami, roho ikaningia. What kind of the Spirit? The Spirit of the heads and not the tail. Heads have their own spirit. Yes. And tails have their own spirit. Yes. So from that moment, I stop being a tail and I start being a spirit. So I talk like a head. Amen. I think like a head. Amen. I'm looking things at like a head. Amen. So you start seeing things with the eyes of a head man. Amen. Because the spirit functioning in you now is a head. Remember, you are not going to be the head because you want to be the head. Yes. The spirit in you is making a way for you to be a head. Amen. Anasema tumefufuka pamoja naye. Tumefufuka pamoja naye, akatuketisha pamoja naye mahali pa juu. Kiingereza anasema hivi, he has seated us together with Christ high above principalities and power. Eh? And then anasema hivi, Paulo anasema, anakuja Paul is saying again in the book of Romans, anasema hivi, Romans chapter number 8, as the same spirit that raised Jesus from the dead. Roho ile ile iliyomfufua Kristo kutoka katika wafu. Anasema ile roho iliyomfufua Kristo sasa inakaa ndani yenu. Okay, inakaa ili ifanyeje? Ili nene kwa lugha. Anasema hivi, inahuisha. So the spirit is not dumb. The spirit is not dormant in us. It is quickening. The Bible says it's quickening you. Anasema inahuisha hali zenu zilizo katika hali ya kufa. So when you say I'm risen together with Christ by the word of God told me. God told me I'm risen together with Christ. So the spirit of resurrection comes down, gets in you. And when the spirit of resurrection comes in you, you are starting. You don't have now to pray. Ukisha ukiwa unaomba, Mungu biashara yangu imekufa, then unasikia sauti. Umefufuka pamoja naye. Alafu unasikia sauti nyingine inakwambia hivi, roho ile ile iliyomfufua Kristo. Sasa hiyo roho inakaa ndani yenu. Huanze kusema hivi, Mungu naomba uifufue biashara. No! Unaanza kusema my business come back to life. Amen. Come back to life. Amen. Come back to life. Amen. Kama ameniambia this is going to be night of miracle. Yes. Right? Yes. I'm coming to the ground not expecting to preach. I'm going to do like the what he said. So yes, when I step on the altar, I don't have to preach about miracles. I have to stand and say, I command legs to rise. Amen. I command the dead men to come back to life. Amen. I command fibers to go. Amen. Why? Because I'm told, now I carry the spirit of performing miracles. Amen. Whatever he will tell you, you carry the spirit of it. Yes. If he tell you be forward only, manake unapokea hiyo spirit ya kuwa forward only. Amen. Okay. Let's say that's level one of the teaching of today. Can I take it high a little bit? Now, if the spirit comes, roho ikaje ikamsimamisha, then you should know. You should know. Mtu akitupiwa pepo au jini, kuna watu wengine tunatokaga nao nyumbani wakiwa wastaarabu kabisa. Nyinyi nyenye mnaonaga marafiki zetu wengine tunakuja nao kwenye ibada ni watulivu kabisa, hawana shida,
wak tulivu mekaa nao kwenye viti, amepaka na lipstick kake. Hana shida. Lakini vikianza kufurumushwa, wakianza kwa mamlaka ya jina Yesu, mapepo mnawashikilia watu, mnashangaa, mtu anaanza kuhangaika, mtu anaanza kuanguka, mtu anahangaika. Maana yake nini? The spirit in that person has been put in an environment now where it is pressed to start manifesting. Kwa hiyo tokea nyumbani alikuwa na hii roho chafu, ikamleta paka ibadani. Nasikia anachokisema? Yes. Lakini haikumanifest nyumbani kwa sababu hakukuwa na mazingira ya kuifanya manifest. Yes. So, mtu anaweza akawa na roho ya utajiri ndani yake. Yes. Lakini haijawekwa kwenye mazingira ya hiyo roho kumanifest. Yes. Mtu anaweza akawa ni kichwa na roho ya ukichwa iko ndani yake. Yes. Ila hajaipress ile spirit iweze kumanifest. Now, that's the job of prayer. When we start praying now, the spirit is start manifesting. Amen. Now. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ile roho inaanza kutengenezea mazingira. Yes. Kwa sababu kumbuka, huyu ni mtu ametoka zake nyumbani. Hajaja kanisani ili anguke. Ndio maana alivaa kapendeza. Nasikia anachokisema? Yes sir. Please hear me today, your life will never be the same. Ametoka zake nyumbani fresh tu. Yaani kapendeza zake. Ana habari na mtu amekuja kuenjoy ibada. But all of a sudden, bila kuangalia mazingira, unawaza ndio huyu alikuwa mpole. Ndio anakuwaga mpole. Why? Manake roho ina tabia ya kusubdue environment. So when the spirit of heads, yes, and not the tail, yes, comes in you, yes, it won't matter what is happening in your life. Amen. Whether umeenda shule au hujaenda shule, amen, the spirit will manifest. Amen. Inataka kukupeleka kwenye ukichwa. Yes. Haielewi nani amekaa hapo. Yes. Inachojua yenyewe, nataka kuwa kichwa. Amen. Nataka kuwa kichwa. Amen. Nataka kuwa kichwa. Amen. Inakusukumia kwenye ukichwa. Amen. Itachukua biashara yoyote ili kupeleka kwenye ukichwa. Amen. Italeta mteja yoyote ili kupeleka kwenye ukichwa. Amen. Hallelujah. Amen. Say I'm the head and not the tail. I'm the head and not the tail. Say it loud. I'm the head and not the tail. I'm the head and not the tail. Say the realm of prayer. The realm of prayer. So hayo yote yanatokea at par as we are praying. Things are happening in the midst of the spirit. In the realm of the spirit, God is talking. We are talking, he's talking back. We are talking, he's talking back. The more he's talking, the more he sends down my spirit. Kwa kila neno unalolisikia, sio neno, ni mspiriti umekuja. Amen. Can you imagine, Benny? Yes, sir. All this time, we have been receiving words. When we are praying, unajikuta kuna maandiko yanakuja. Yes, uyaseme wakati wa maombi. Yes, haujayapanga uyaseme. Yes. Hiyo unakuta yanakuja. Yes. Unafikiri ni maandiko uliyoyapanga wewe. No. Kumbe ni Jehovah sent down his spirit. You think you are the only one. You think you are talking by your own sense. Kumbe the spirit of that word has been sent. So now when the word comes, you have to send the word. Yes sir. Ulituma neno nalo huaponya. Kwa hiyo neno linatumwa. Yes. So when that word comes, send it to the particular place you want, because you know, siitumi sauti, I'm sending the spirit. Amen. Is somebody getting what I'm saying? Yes. So from that angle, you find yourself, your prayer life become enjoyable, because you know exactly, I'm not playing, I'm not wasting time. There is an exchange in the spirit. Halikasha. Ooh. You understand what I'm saying? Yes. You when you that's why anasema hivi. There is another place Paul is saying, I will pray in the understanding and I will pray in the spirit also. Anasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Maana kuna sana naomba kwa akili zangu. Nataja mahindi, maharage, nazi. But there is a time where I'm no longer the one praying, but my spirit praying. Yes. Nimesimama ili niombe kwa ajili ya kazi yangu. Suddenly nachukuliwa napeleka paka Songea. Napelekwa mpaka Mtwara aliko dada yangu. Naanza kusema dada yangu anaokolewa.
mabaya hayatampata. Nimesimama niombe kwa ajili ya kazi yangu, but suddenly napelekwa Mtwara. Maana yake nini? Roho has already taken over. Maybe your sister is about to get a certain danger and she's not aware. Yes. She's not in the place of prayer. Yes. Na labda angeweza kupata janga ambalo lingegharimu familia. Yes. Jehovah is saying, no, stop about your thing. As long as you have come into the presence, yes, I will use you to save your sister. Amen. I will use you to save your brother. Amen. I will use you to save your family. Amen. Hallelujah. Amen. So now, you are no longer praying like a baby now. You are becoming a matured Christian now. You are not praying selfish prayer now. Unai extend prayer yako, inaenda kwenye family members. Unai extend prayer yako, inaenda to your friends. You just feel a burden to pray for your friend. You start praying. Don't worry. Usiseme mbona la kwangu nimeacha. No. Keep on digging on your friend. Amen. Because unapanda mbegu. Amen. Unapanda mbegu. As you are praying for your friend, somebody else is praying for you. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible says wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kuchaa cha kusukwa cha kushindio na kumwagikia ndivyo mtakavyowekwa kifuani mwenu. Manake when you pray that and suddenly umekuwa deviated into another thing, complete another thing. Uliamua kuomba kwa ajili ya kazi yako. Huoni kazi, huoni hela, unaomba kwa ajili ya kazi yako and suddenly umetolewa kwenye hela zako, umetolewa kwenye kazi yako, unaombea mtoto wa shoga yako. Unahitaji kumpigia simu. Leo nimesikia nikuombea na mtoto wako. Stay there. Stay there on that matter. Yes. Stay there on that matter. Keep on praying. Utasikia maneno. Unasema dada yangu, mabaya yatampata. Unamtaja kwa jina, mabaya yatampata. Mungu unamuokoa na kaburi. Unamuokoa na mabaya. When you are saying that, you are sending the spirit. Ukija kufuatilia, ukimuuliza how are you? Atakwambia jana yalikuta mabaya ila kama Mungu nikaokolewa. Ndani ya moyo wako najua I prayed. Amen. I prayed. That is maturity now. Hauko tena kwenye level ya utoto za hizo utafuti maharagi wewe. That is our spirit praying. So we are in a place now we have already understood kwamba we don't just talk, he talks. It's a conversation. Yes. And when he talks, he doesn't send voice. He send the spirit. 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 Yes, sir. Hallelujah. Amen. Asema, alipo sema nami, nini katokea? Roho ikaniingia. So ikaja juju, ikaniingia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Alipo niingia, nami nikasimama, nikamsikia yeye, aliyesema nami. Kwa mwanzo nilipokuambia ulikuwa msiki. Maana yake ni kwamba alikuwa anamsikia, lakini alikuwa msiki. Yeah. All right. Samuel. Anaamka. Akiamka, anaenda kwa Eli. Anamgongea, "Baba, umeniita?" Eli anamwambia, "No, hujaniita." So amemsikia lakini hajamsikia. Are you getting what I'm saying? Yes. Do you know the story of Samuel? Yes. That is 1 Samuel chapter number 1. I mean chapter number whatever. Chapter number 3. Thank you, sir. So Samuel. Anaitika anasema, "Naam." Afa naamka, anaenda kwa baba yake. Eli anamgongea. "Baba, umeniita?" Anamwambia, "No, sijakuita. Nenda kalale." Anaenda nalala tena. Jehovah anaita tena. Samuel. Anaamka. Anagonga. "Baba, umeniita?" "Hapana." Anaenda kulala tena. Mzee akasema, "No. This boy is about to miss the message." By experience, the old man told the boy. Are you getting what I'm saying? Yes. Akaanza kumwambia sana, next time when he calls you, say, "I'm here." Manake nini? Anamtoa kwenye physicality. Anamtoa kwenye mambo ya mwilini. Kwa sababu alisikia sauti kwa namna ya mwili, aka respond kwa namna ya mwili. Akasimama kwa namna ya mwili, akaenda kumgongea baba wa mwilini. Akamwambia sijakuita kwa sababu cha mwilini hakikuzungumza. Then alipomwambia akikwambia tena, hata kama umuoni, hata kama umshiki, wewe kaa hapo, alafu sema hivi, "Nakusikia, sema Bwana." Kumbe Bwana alikuwa yuko chumbani ila hakuonekana kwa macho. The spirit. Amen. The spirit. The Lord was there, but he was not seen by the physical eyes. This is what happens when we pray.
Alafu tunasikia sauti zinatusemesha. The Lord is there with us, but we don't see him. So because we don't see him, tukisema amen, tunaondoka kawaida. We are not sure kwamba ametusikia. We are not sure kwamba we are moving out with his presence. Carry boldness from tonight. Amen. Beba ujasiri kuanzia jioni hii ya leo. Amen. Kwamba nikimaliza kuomba ninaenda naye. Amen. Hallelujah. Amen. Say I am not alone and I'm aware. I am not alone and I'm aware. Imagine. Muda ule Shadrach, Meshach na Abednego anasema hivi. Hatutaiabudu sanamu hata iweje. Afanze hivi. Tunajua Mungu wetu anaweza kutuokoa. That was revelation. That was revelation. Hasa tunajua Mungu wetu anaweza kuokoa, lakini hata asipotuokoa, we will never bow to this Baal. Maana kwao God was so real. You know what happened? Walipoingia ndani ya moto, he showed up. That I was with you outside there. Ngeokeni nakwambia anakuepogi. Subiri uingizwe kwenye moto. Ataonekana wazi wazi. Na walio kuingiza kwenye moto ndio wanaomuona. Hallelujah. Amen. This is the beauty part of this story is that wao wenyewe hawakumuona. Ila aliyewaingiza kwenye moto ndo anamuona. Nasema wachawi watasema hivi, ana Mungu huyu. Amen. Waganga na wagaga familia zetu watasema ana Mungu huyu. Tunamuona Mungu wake, tunamuona. Tumejaribu kwenda kuwaua watoto wake tumeshindwa. Tumejaribu kwenda kupiga nyumba yake tumeshindwa. Tumejaribu kwenda kupiga vitu vyake tumeshindwa. Sema watamuona. Watamuona. It was the same case in the days of Job. Kwani kwa Ayubu ilikuwaje? Yeye alikuwa uone ukuta, ila mashetani yake aliyokuwa anamsumbua yaliona. Nasema hivi, wewe unaweza usimfeel mwanangu, ila watesi wako wanamfeel kinoma. Amen. Sema watamuona. Watamuona. This is the reason why mimi nikimalizao kuomba, nimeacha kuwa na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu I don't have to see that he is there. I don't have to hear that he is there. I don't have to feel him that he is there. Let my enemy feel them for me. Amen. Ah, they will feel them for me. Say my enemies will feel him for me. My enemies will feel him for me. They will see him for me. They will see him for me. Imagine watu wanakutengenezea zengo ofisini. Wakitegemea utateketea kwenye moto na kazi utapoteza. And suddenly wanashangaa unavochakata. Unavochata course. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Umepiga zako prayer mkuyuni umemaliza. Jumapili umeingia mkuyuni umetoka. Jumatatu umeingia kazini umetoka. Wanasema huyu mwana wazimu mbona afukuzwe kazi? Wataitana mmoja baada ya mwingine kilinge chao. Kinaanza kugawanyika pepo wana. Unajua sisi ndio tulikusemelea. Bwana unauliza naendeleaje ukasema tumemuona Mungu wako. Hallelujah. Tumemuona Mungu wako. Hallelujah. I decree and declare they are about to see our God. Amen. This nation is about to see our God. Amen. Our family is about to see our God. Amen. In the name of Jesus. Amen. Say they will see my God. They will see my God. Hey. When you read the book of Daniel pale, mfalme anasema hivi. Anasema kawaita mawaziri wake. Akasema, je? Hatukuwa tupa watu watatu mle ndani. Watu wamevurugwa. Biashara ulikuja kufungua mmoja, lakini sasa hizo naona wawili wanauza. Hey. Hatukuwa tupa watatu mle ndani. Sasa ndio mfalme tunakumbuka tulitupa watatu. Naona kuna mtu wa nne. So you need to know we are not alone. We may not see him physically with our eyes. Yes. This is the reason why the eyes of the inner man must be open so that you may know you are not alone. Amen. Ndio kile nakwambia mjini huko peke yako. Pressure ya nini? Mjini huko peke yako. Pressure ya nini? Jamani nasikia raha. Mwaka huu tunamaliza kwa raha. Amen. We are ending the year well, huh? Amen. Ndio kile nakwambia Merry Christmas. Merry Christmas. We are ending the year well. Yes. Your children will laugh, I promise you. Amen.
They will laugh with you. Amen. They will celebrate. Amen. Na nasikia neno la Bwana kwa ajili ya wale wenye watoto wanaosoma. Yes. Watoto wanaosoma, iwe ni shule ya aina yoyote. Yes. Mungu atatupa ada mapema sana. Amen. Yaani tunalipa ada kabla ya kuingia Januari. Amen. Mapema sana. Amen. Mapema sana. Amen. Yaani watoto wanasherehekea Christmas bila stress. Amen. Maana ada yao imelipwa November. Yes. Ayayayayaya. This is the prophetic word for somebody here. Amen. Ah! Mapema November. Amen. Unamuuliza mkuu wao wa shule, can I fix this thing? Yes. Nitajie ada ya mwakani. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. Atajifunua yeye ni Mungu asomeshaye watoto wako. Amen. Mwanamke wa Sarepta na mtoto wake hawakufa njaa. Yes. Watoto wetu watasoma bila pressure. Amen. In the name of Jesus. Amen. Sinimsikie mzazi mmoja akisema amina. Amen. Ah. I don't know about you. But if you struggled this year to pay school fees of your children. Yes. I tell you in the name of Jesus. Amen. Jehovah will surprise you. Amen. Jehovah will surprise you. Amen. Atakupa mzigo sio wa Januari, sio wa temu ya kwanza. Yes. Nasema mzigo wa watoto wako wa mwakani umebebwa na Bwana. Amen. Umebebwa na Bwana. Amen. Now understand. Now so msikie hicho kusema. I heard it. So if I was about to pray for the school fees of my children, I don't say again, oh baba, nijali nipate ada. No. When you say that, you are corrupting your faith. Manake ni kama hujapokea mzigo. You have to show that you have received a receipt. Unaanza, Father, thank you. Because the school fees of my children is paid. Amen. I thank you, Lord. Yes. Because you have paid the school fees of my children. Amen. Thank you because my children are taken care. Amen. Father, in the name of Jesus, I see my children are taken care of you. Hallelujah. Amen. So the prayer language changes from there. What you hear changes the language. Amen. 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 So, as we are going to the next level of the prayer, my time is about to be up. I want us to pray today. I want us to pray. So as we are going to the next level of the realm of prayer. So that was the first realm where God speaks and you speak. Okay? Yes. Now the next realm inatuonyesha kwamba when we talk, when we pray, there are different levels of prayer. There are prayers ambazo tunaomba and then we receive answers. But there are prayers when we pray, we receive reward. There are prayers that we pray, we receive answers. Yes. And there are prayers we pray, we receive reward. Jesus is saying, ask and it shall be given. That's the level of prayer. As you pray and you are given what you have been asking for. But there is another level of prayer where Jesus is saying, whatever you seek in prayer, you pray it in the closet and he say, your father will reward you openly. Not he will answer. He said, he will reward you. And another place and maybe, yeye huwapa thawabu wale wa mtafutao. Huwapa thawabu, faith. Asema, kila muendeaye Mungu, ni lazima amini ya kwamba yupo. Na ya kwamba huwapa. Sio majibu. Are you listening to me? That is a prayer of faith. We call it prayer of faith. Hapo huombi kwa sababu una matatizo. Ila you are launching your faith. There is something you believe. Now you speak it. You don't ask. That one is not asking. It's not God, I'm asking for a food. God, I'm asking for this breakthrough. Now, it's a creative prayer. Amen. You believe God on something.
No, you speak what you believe. Because Jesus said in his word, whoever believe in him, whoever has faith in him, as the little mustard seed, he shall tell this mountain, live, and he shall live. Now, that's not the prayer of saying, Father, please. There is a prayer of saying, Father, please, leave this mountain for me. Oh, Lord, I pray that you leave this mountain for me. Oh, Lord, I pray, remove this mountain, Father. Father, I pray, remove this mountain. That's the level of prayer. It's a junior level of prayer. Asking God to remove a mountain for you. But there is another level of prayer where Jesus is saying, whoever comes in with faith, as a little as mustard seed, he shall tell this mountain. He shall tell this mountain. He shall tell, he shall speak to this mountain. Now you don't speak to God. Amen. It's a level of prayer that you don't speak to God again. Now you are sitting in the heavenly places as a judge, judging with God. Yes. Haborasha kabana. Do you enjoy peke yangu au mnaelewa watu wa Mungu? Do you understand what I'm saying? So level ya kwanza, we pray, he speaks, he send down the spirit. Hii level ya pili is a level backed up with the faith. As little as mustard, you don't have to have big one. As little as yani ukakapata ka breakthrough ka imani kadogo but hii kitu inaondoka bana. Ukiipata bishia hapo hapo. Amen. Yani ukapata tu msukumo kama hii ngoma inaondoka. Usibadilishe kauli. Mountain go. Amen. Mountain go. Unakuangalia usoni namna hii. Don't change your confession. Amen. Keep saying it. Don't stop talking it. Keep saying Amen. It. Amen. Hallelujah. Amen. You don't change. You don't change. Because once is faith. Twice is doubt. Yani, umeomba kazi sehemu nyingi. Alafu suddenly kuna mahali unapasikia msukumo wake. Hapo useme baba naomba unipe kazi katika hizi barua nilizotuma. Mungu nifanyie njia. No! Unasema hivi baba finka. Kitoraba ya katapa ya finka. Umeenda Jumatatu kwenye maombi? Finka. Jumane finka. Are you listening to what I'm saying? Yes. You don't change it. It looks at you and you look at it. Amen. One of you must go. Yes. And you are not planning to go. Yes. It shall go. Amen. I see your mountain moving. Amen. I see your mountain leaving your way. Amen. I see your mountain leaving your way. Amen. I see your mountain leaving your way. Amen. Your way is clear now in the name of Jesus. Amen. That level, my brother, that level your parents will not understand you. That level unaweza kutumiwa na washauri. Kwamba jamani mshaurini, kwamba Mungu anajibu kwa utaratibu. Shadrach, Meshach na Abednego akasema hata asipotuokoa, we will never change our confession. We will never change our confession. Why? Because we have believed in our hearts. Are you listening to me? That's another level. Yeah, that's another total, another gear. Yani hiyo ni gear nyingine kabisa. Sio gear ya Bwana unitendee. Hiyo sio gear ya Bwana unitendee. Hiyo gear ni kwamba Bwana najua umekwisha kutenda. Hiki kilichokaa hapa ni nani? Yeah! Hallelujah. Hiyo gear unaingia kwenye prayer ukiwa na majibu tayari. Yes. Uendi kumuuliza Mungu majibu. Yes. Unaenda na majibu yako. Yes. Ya kwamba hii negative. Yes. Inakuwa positive. Amen. Hii positive. Yes. Inakuwa negative. Amen. I got no any other answer. It must be positive. Yes. Or it must be negative. Yes. Until it changes its direction in front of your eyes. Amen. Some of the realm of prayer. The realm of prayer. Anasema bisheni. See, ya kwanza anasema hivi, ombeni. That's level of begging and asking. After that, tafuteni. And the highest level, anasema aje, bisheni. Lile neno bisheni, lina kitenzi ambacho kimetengeneza neno ubishi.
bisheni. Kiingereza anasema hivi, knock. Unajua maana knock? Ulingoni unapopigana hivi. Mtu akipigwa ngumi ya kwanza akaanguka chini inaitwa knock out. Maana you have no any other choice but knocking. Hapo anasema hivi, if you keep on knocking, it shall be open. That kind of prayer ni ya yule mwanamke alienda kutaka haki kwa kadhi dhalimu. The story says, rumor has it. So the story says that the woman alikuwa anadai haki yake. Ni mjane. Anadai haki yake. Na hii ni waambia watu wa Mungu. Fact ya kwamba una mazingira ya kutia huruma haimaanishi ulimwengu utakuonea huruma. So never ever wait for pity. People will never pity you. My brother, change gear. Amen. My sister, change what? Yeah. This woman was a widow. And yet, there is a man who is evil. Hataki kumpa haki yake. Jesus is giving us that example. It is in Luke. Luke 18. Luke 18. Let's read the story. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. See, it's a level of prayer. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Imewapasa kumwomba Mungu. Kiingereza ameiweka vizuri sana. Anasema men ought to pray. Hajasema hivi you have to pray. Amesema men, as long as you are a man, as long as you are a human being, you ought to pray. Maana yake nini? Kuna vitu kwenye maisha yako vitakubishia. And Jesus is saying, you have to pray without giving up. Now let me talk to you. He's saying that, kwamba imekupasa kuomba bila kukata tamaa. Why does he say that? Na wakati anajua ana nguvu zote. Na wakati anajua anaweza kulifanya dakika mbili. Maana yake anajaribu kuambia hivi, there are things vitakugomea. The only solution, yes, ili kiweze kuondoka, ni wewe kutokukata tamaa. So hapo hujibiwi kwa sababu umeomba, unajibiwa kwa sababu hujakata tamaa. Haleluya. Yaani hapo hujibiwi kwa sababu Mungu amekujibu. Unajibiwa kwa sababu hujakata nini? Tamaa. Understand that level of prayer. Yes. It's very different from ombeni nanyi mtapewa. That one is junior level. Anasema ikiwa nyinyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vivyo vyema, je, si Baba yenu wa mbinguni anaweza kuwapa nyinyi Roho wake Mtakatifu? That's the junior level. That when you pray, God gives you the Spirit. Ndiyo tulioanza nayo. That's the first realm of prayer. That the second realm, ubishi. Umekataa, yani uelewi lugha nyingine. Shetani anasema hivi, atabadilika huyu, atalegeza, ngoja tumkazie. Anakaza. Because devil also knows men do give up. Mpaka Yesu anatupa counseling, anasema hivi, you ought to pray without giving up. Maana Yesu anajua tabia zetu, tuna tabia ya kukata tamaa. Visipojibu tuna tabia ya kukata tamaa. Kwa hiyo tunasema havijajibiwa, in a real sense majibu yalikuwepo, ila ni sisi tu tulikataa tamaa. Kwa hiyo ile jambo uliloliombea kipindi kile ukaliacha, lilikuwa linajibu, ila ulichoka. Look at the women in the Bible ambao Mungu amewajibu, walikuwa ni matasa. The Bible says walikuwa ni matasa na watu walikuwa na watesa. Wamekaa kwa muda mrefu hawana watoto. Mwanamke kama Hana, she went on prayer and prayer and prayer. Akafika mahali akamwambia Mungu, sikiliza nikwambie. If you will give me a son. Yaani manake yule mwanamke amepindua pindua maombi. Kaweka la hivi limegoma. Kaweka la hivi limegoma. Kaweka la hivi sasa, ah, ngoja nibadilishe. If I answer your issue, answer mine. Ubishi. Ubishi. Mwana unakata tamaa mapema sana. Ndio maana utoboi. Ngio kile nakwambia tatizo lako mwana unakata tamaa mapema. Yaani Mungu anakusanya kwa sababu issue yako inawezekana inahitaji mzigo zaidi wa kuomba. Maybe more angels are needed. Maybe more spirituality is needed. Maybe more faith is needed. So God is saying, add more. I'm tired. Mimi siliombea tena ile jambo. Mungu asusiwi.
kwa sababu yamekaa kwenye kiti cha enzi na mbinguni kuna raha. Mwenye matatizo ni wewe. Ndio kile nakwambia, Mungu asusiwi. Hallelujah. Amen. Mungu anuniwi bro. Wewe ndio una matatizo. Yeye kule mbinguni ana raha. But the more unagoma, yeye analiingiza jeshi lake kazini. As my daughter must be out. My son must be. Bila nevi kanisa likaomba kwa juhudi. Unajua maana kuomba kwa juhudi? Maana amepiga ya kwanza Petro atoke. Na wanaambiwa asubuhi mwana na kuwawa. Wakasema usichezee. Wakakaza, wakabadilisha gia. Pray. Mpaka usiku wa manane vile malaika anaenda kuingia kule gerezani. Wenyewe wanaomba nyumbani, malaika anaingia gerezani. Ili ujue jamaa alikuwa amegoma, amesema hivi atuli, atunywi. Hatuelewi lolote. Petro kashatoka gerezani, wana bado wanaomba yani. Katabaya karaba. Petro anawagongea, "Oya, ni mimi." Azima aliyemuona wa kwanza alijua anaona maono. Ushawahi kuona unajibiwa huku mzuko umekupa ndani hata kama umejibu. Naendelea. Ushawahi kuona prayer ile yani unamkazia shetani hata kama zilezile kwa wewe nimeachia na mimi atulia kaa hapo unaenda wapi? Unampa kichapo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's the realm of prayer that you no longer giving up. You no longer understand anything but answer. Nimeona picha, Mungu anaweza kunipa hiki kitu. I don't understand another language. With the language I understand, if I don't hold it, I won't keep quiet. I will keep quiet when I hold it. Amen. If I don't hold this job, yes. If I don't get this job in this office, I will not stop praying. Shetani anaanza kukwambia hivi, basi chukua hata kazi benki ya nani ya maendeleo. Unaambia nimesema Stanbic au nimesema CRDB. Nafasi ninayotaka ni hii. Anakuambia basi chukua hii ya Azania. Tulia, nimesema hii. Hallelujah. Amen. Kuna mtu Mungu anamfungulia mlango jioni hii. Amen. Naona ukuta ukisukumwa kwa jina la Yesu. Amen. Naona mabadiliko yakitokea kwa jina la Yesu. Amen. Oh, tunamaliza mwaka huu kwa ushindi. Hallelujah. Sema tumekataa kunyamaza. Tumekataa kunyamaza. Paka tuione haki yetu. Paka tuione haki yetu. Seremo prayer. Hallelujah. Amen. Imagine this is Jesus. He say you ought to pray without ceasing. Usisizi mwanangu. Tukiza jirani yako mwambie oya usisizi. Kaza mwana. Unamuombea mume wako, unamuombea mke wako abadilike tabia fulani, unaona abadiliki. Unamuombea baba yako abadilike kitu fulani, unaona abadiliki. Mwanzo tumeomba sana mtumishi tumechoka. Mmechoka. Kwa mnamwachia shetani amle nyama. Hakuna we. Shetani anajifanya endelea kumshika na sisi tutakushika. Yaani kila siku mkikutana nyumbani watoto, weka mikono pamoja, shetani tunakuchapa, tunakupiga, achia baba yetu, achia baba yetu. Amen. Unasema hivyo kesho ndio mzee anakunywa paka anajinyea. Sasa mwanangu tumeomba kweli jana? Hii mbona balaa sasa? That one should never shake you. Yes. Because kumbuka, every bomb that is sent wakati uko kwenye mode of prayer, I remind you, every bomb that is sent wakati uko kwenye realm of prayer, yani vile unavyoomba unategemea uone mabadiliko, ndio unaona things are getting worse. Please understand that worseness has come to make you give up. Maji yanachemka moto ukiwa mkali. Ujue moto ukiwa mkali chakula kimekaribia kuiva. Amen. Akikaza na wewe kaza. Yes. Akiminya na wewe minya. Yes. Akikaza na wewe kaza. Yes. Akikutoa machozi unalia huko kwa kapara. Yes. Raba kada. Shala. Raga baga. Raga. Yes. Raba kada. Unatoa makamasi unalia. Kinauma huko unaomba. Hallelujah.
Nyamaza usisuse mama. Amen. Kinauma huku naomba. Yes. Kinauma huku naomba. Yes. One day. Yes. The devil will lose it. Amen. And you'll have your joy. Amen. You'll have what you are asking for. Amen. Receive in the name of Jesus. We are not here by chance. You should understand that. There are things we ask God for. And we kept on suffering on it. But we never stopped praying. Maybe you are praying for a change of a character. Kuna tabia iko kwenye maisha yako huipendi. Lakini inakuumiza moyo kila wakati. Kila ukiomba unaona mwanangu ndo kama imeongezeka. Brother, my sister, don't stop. Amen. Keep on praying. Keep on praying. Amen. Then we ipeleke kwa Yesu. Endelea kuja. Endelea kuwasha moto. Wewe washa tu. Yes. Wewe washa tu. Amen. One day. Yes. Pepo zenyewe usiku wa manane zitakutokea uzio za tumekushindwa. Amen. Niwaonyeshe picha moja ndogo. Look here, everybody. Umewahi kuona, let's say hata mkutano uliopita wa injili, eh? Umewahi kuona vile ambavyo tunavyozidi kuomba, mapepo yanakuwa violent zaidi. Unifanya kitu. So ulikuja kimya kimya? Church suliingia kimya? Hiyo kelele inatokea wapi? Ukiona anapiga kelele ujue moto umebamba. Na the more demons are becoming violent, just know they are about to get out. Yes. Ndio maana hata kama ukipata nafasi labda unaomba, unaomba na marafiki zako, ghafla rafiki yenu akalipuka pepo. Mkiona pepo rafiki, usiogope. Usiogope, hapo ndo linataka kutoka kwa sababu. Lingekuwa halisikii moto. Si mlikuwa naye siku zote? Si mnapigana naye siku zote story? Yes. Mbona kuwaka moto kipindi kile? Unajua saa hizi vitu vimechoma mwanangu, vimenasa huko ndani. Kwa hiyo kinaza, nitakuwa unaambia njoo nikuonyeshe show. If you have noticed nikiwa mimi natoa pepo, yani mimi wasisikilizagi. Wewe mchungaji, niambia nyamaza kimya toka. One statement, come out. Sio tulia kimya. Anguka chini. Biblia inasema hivi, kwa jina langu mtatoa pepo. I have the name of Jesus, demons must go. Kukitoka. Hayanzi kusema natoka. Yanaanza kusema hivi. Stoki sasa. Hamni somboi. Ujue tu hivi mebamba mwanangu. Kazia hapo hapo. I'm teaching you skills in the spirit. Yes. Kwa sababu kama lingekuwa lisiki moto jamani, si alitoka nyumbani kwao vizuri tu. Kaja hapa kwenye mazingira yenye moto. Mazingira yenye nguvu ya Mungu, aliwezi kukaa hapo. Kwa hiyo ukiona hata kwenye maisha yako, the more you pray, the more bad things are happening. Ujue mapepo yamereact moto. Kaza mwanangu, kaza. Amen. Kaza. Amen. Mwisho wa siku utasikia anasema, "Natoka! Natoka!" Yakiondoka yarudi tena kwa jina la Yesu. Amen. When you are praying and situations are getting worse, don't stop. Bisha. Amen. Anasema kulikuwa na kadhi dhalimu ambaye alikuwa hataki kumpa mama mjane haki yake. Yule mama kila akimwendea anamwambia, "Nipe haki yangu na mtu wangu name die." Mama apewe haki yake. Siku moja kadhi dhalimu akasema, "Mimi..." Soma alichosema jamaa. Mstari wa pili. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani. Nenda kwenye kadhi aliposema. Kadhi dhalimu anajibu anasema hivi, "Mimi ni mtu wa hovyo, yani mimi sio mtu wa haki. Lakini..." Mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa. Naye kwa muda alikataa. Watu wa Mungu, notice the word kwa muda. You didn't get that. You missed it. Hajasema milele alikataa, amesema kwa nini? Kwa muda. Kazi yako imeshikiliwa kwa nini? Kwa muda.
Afya yako imeshikiliwa kwa nini? Kwa muda. Mambo yako yameshikiliwa kwa nini? Kwa muda. Na saa ndio hii imekuja kwa jina la Yesu. Amen. Wanaachia kwa jina la Yesu. Amen. Sema kazi yangu mnaiachia. Kazi yangu naachia. Mambo yangu mnaiachia. Mambo yangu mnaiachia. Anasema kwa muda. Kile kipindi cha kwa muda kile unaweza ukakata tamaa. The Bible is so clear. Anasema kwa muda akafanya nini? Kwa muda akafanya nini? Alikataa. You are praying to get a job. Kwa muda. Gioke rafiki yako akwambie this is the realm of prayer. Kwa muda. Ni kwa muda tu. Wakati wameshikilia kwa muda maana yake ni kwamba they are giving up time. Yes. Ni kama mnapimana nguvu. Shetani ameshikilia kazi yako, ameshikilia wateja wako, ameshikilia vitu vyako na wewe umekashikilia nguvu ya Mungu. Mnapimana nguvu, nani ataachia? Nani atakata tamaa mapema? Mwanangu, kwa upande wako Yesu amekwambia hivi, wewe usikate tamaa, sio mjinga. Maana yake anajua kuna sana yeye atakata tamaa upande ule wa pili. Hallelujah. Amen. Nasema nayaona mashetani akikata tamaa. Amen. Read there, mstari wa 4. Notice that verse is very important. Anasema kwa muda, naye kwa muda alikataa. Naye kwa muda alikataa. Kwa muda alikataa. Kwa muda alikataa. Jiokie okay, nakwambia amenikatalia kwa muda tu. Amenikatalia kwa muda tu. So kama uko hapa, nime apply kazi mahali in your favorite company na wamekwambia kazi hazipo. Niko hapa kukwambia hivi, hizo mbwembwe zao ni kwa muda. Yes. They are coming back for you. Amen. Mwenye imani aseme amina. Amen. Nasema they are coming back for you. Amen. They are coming back for you. Amen. Kwa muda. Yes. Ubishi wao una muda. Yes. Wanakataa kwa muda. Yes. Watazuia kwa muda. Yes. Nasema watakuzuia kwa muda. Yes. Huo ugumu ni kwa muda tu. Yes. What a good God we serve. Sure. Alafu anasemaje? Alafu akasema moyoni mwake. Ijapokuwa simchi Mungu. Sikia jamaa anachosema. Dhalimu, ijapokuwa simchi Mungu. So never think alimpa yule mama kazi kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu wa Mungu. No. He was evil. So this is not prayer to God. Understand? Yes. Because God is a good God. This is the prayer where you are confronting your enemy. Yes. Uh-huh. Ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu. What a statement. Simchi Mungu na wala sijali watu. Lakini jamaa anatoa CV yake mwenyewe. Ah, unatu ni wakorofi mjini. Mimi simchi Mungu wala sijali. Alafu asemaje? Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi. Understand? Ni mjane. Ni mjane, alafu Mungu ni mume wa. Mimi nilijua mume ataingilia kumsaidia mkewe. Mume alichili. Mume alinyamaza kimya akamwambia usikate tamaa. Mtu wa Mungu, never love sympathy. Na wengine ni wanaume, mnapenda sana kuhurumiwa. Chana hiyo kitu. Never enjoy sympathy. Najua jamaa mmoja anapenda sympathy kweli. Kitu kidogo tu kikimtokea yuko mtandaoni. Jambo dogo tukifanyika mtandaoni anajieleza. Nafu ni mtumishi. Sympathy. You love sympathy. Yaani anapenda watu wakimwangalia vizuri kwenye comments. Wakamwambia mtumishi, tumeiona busara yako. Mwanaume unagangamala, mwanaume una fight, mwanaume unapambana. Naingia vitani. Yes sir. Tafuta sympathy za nini? Nataka kuhurumiwa ili iweje blaza? Nataka kutuambia nini? Unataka kusemaje? Pray man, things are not okay. Pray. Yes, wewe utatuambiaje? What does the word say? Msijisumbue kwa neno lolote. Never allow anything trouble your heart. Never put things in your heart. The moment trouble has come, go into prayer. Go and pray. Yes.
Yes. Tazi lako wewe ndaka wanze. Nani, mwito na ndadangu. Jamani Susan, nini kuambie. Yani fulani ameniumiza. You love sympathy. Because most of people nakwenda kuambia mambo yako. Wataisha kuambia tu, pole. Jamani, amefanya hivyo. Haya watu ni wabaya. Wanaume hawana maana. Ila Mungu atamuonyesha. Alafu mkimaliza hapo. Basi nasikia raha. Wamekusikiliza. Unajua kile sasa hivi mnasema, natafuta mtu angalau atakayenisikiliza. I want to vent. Kaventie kwa Mungu. Hata kama maneno hayatoki, mwambie tu baba nimekuja. My heart is in pain. Yes. Liawe! Liawe! Maana hata wana wa Israel hawakuongea. Pia sasa hivi nimesikia kilio chao. Yes. Kilio kina sauti kinatoa. Yes. Machozi yana sauti yanatoa. Yes. Watu niombea. Wanatamani kukuchora. Wake up. Sawa baba. Be bold. Watu wajiulize maswali, hivi huyu mjinga apitiaje matatizo? Maana watu nasikia raha kusikia matatizo yako. Vent to God. Hata kama huoni, huoni pa kusemea. Hata kama huna neno la kuongea, the pain is too much. You are so broken. Yes. Just kneel down. Yes, and say, Dad, I have come. I cannot say anything. And then cry. Lia tu, lia tu. Biblia nasema hivi. Wana wa Israel, lipo muendea Musa, limambia hivi. Nimesikia nini? Kilio chao. Sio nimesikia maombi. Nimesikia nini? Kilio. Awasema, nami sasa nimeshuka. Ili niwaokoe. Shoga yako liye mambia likuokoa. Unasikia? She is my shoulder to cry on. My shoulder. Your shoulder to cry on also has the shoulder. You finish to cry. Anasema hivi, hili ni zito siwezi kulibeba. Unaitwa nani jina lako? Neema. Yani kuna kitu kimenikama hapa. Nikuambie. Tumuombe fulani. Wanaanzia tumuombe fulani. Tumuombe nini? Yani anapitia. Kesho unasikia Neema ametoka kaenda kumwambia fulani. Mara mji mzima wanajua habari zako. Sasa hivi watu ni wabaya wananisema. Wewe mwenyewe ulishindwa kubeba. Likakushinda. Yani wewe likakushinda kulibeba. Ukaamua kuja kututwisha sisi. Wanataka sisi ndo tuweze kulibeba. Na sisi ametushinda. Tunayatua. Mioyo ya wanadamu ni ya hovyo. Mungu anasema hivi, moyo ni mdanganyifu. Una ugonjwa wa kufisha. Go and vent before God. Lie down on your floor. Just cry, Baba, nimekuja. I have nothing to say, but I'm so in pain. I'm so in pain. This thing is too much. It's too much. Sometimes, nyumbani kwangu naambiaga mke wangu hivi, I don't have an answer to what you are saying. I cannot say anything. I cannot talk anything. Please, just give me a moment to talk to my father. Nampigia driver simu, saa, uko wapi? Anambia niko nje mzee. Naingia kwenye gari, anambia, take me far. Away from the city. Kunaweza nika drive saa 7 usiku mpaka Bagamoyo. Natafuta kimsitu chochote. Namwacha jamaa kama 10-18 hivi. Alafu nafika kule, I cry. Men do cry. Of people. We also cry. Yes.
Sisi hatuna mashoda to cry on. Ukiona mwanaume anakulilia lia ovyo, mwambie acha ujinga wewe. We do cry but we don't cry in front of people. Unafikiri Mungu alivyosema nimesikia kilio chao, unafikiri alisikia kilio cha wanawake? Amekuja kuokoa wana wa Israel, sons of Israel. Alisikia kilio cha wanaume walilia. Mungu tunapitia mateso. Machungu. Please take us from this slavery. This is slavery, God. It's too much. 400 years in slavery is too much. Men are crying before the Lord. Ndio wanapendaga kuwa na zile congregation zetu za wanaume tupu. We come before the Lord, we cry. When you cry, unaweza usio na neno la kusema hata moja. Lakini Mungu alimwambia Musa, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka. Akisikia kilio, anashuka. Amen. Hizi mambo za wewe, unajua usife na kitu moyoni, kuna matatizo ya afya ya akili, akisha unakuwa na mtu wa kuongea naye. Men don't have answers. Hawana majibu. Hawana majibu. Hawana majibu. Oh, ushakutana na mume mwenye kiburi. Umwelezi kitu, ni mama yake mzazi na baba yake mzazi mwenyewe wamemchoka. Eti unaenda kulilia kwa rafiki zake, mwambie rafiki yenu ananiumiza sana. Mimi kwa kweli nimechoka, hii tabia yake nimechoka. Unaudi anakuambia hivi, ah. Umeenda kuelezea kwa Devi? Devi akuoe. Toka. You think you went to a friend to explain. Lakini kuna kiboko ya hao wenye viburi. Anaitwa Mungu. Amen. He knows how to break hearts of people. Yes. He knows how to change hearts of men. Yes. Farao akubadilishwa na maneno ya watu, hawakuja eti wa wapatanishi, wana diplomasia, wapatanishi. Wameenda kumuona Farao. Tumekuja mheshimiwa mfalme. Tunaona hao Wayahudi unaonea sana, tunaomba tuna negotiate watoe kidogo. Farao haelewi. Farao dawa yake ni moja tu. Jehovah to come down. Amen. I need changes, Lord. Yes. I need changes. Enough is enough. No. This thing must go. I will not understand another language. Isipokuwa ikitu imeondoka. Wewe umesema utawambia mlima huu ng'oka ukajitosa baharini. Katika jina la Yesu, mlima naongea na wewe, unaondoka. Unaondoka. Umesema amen. Umefungua macho, unauona. Unasema hivi, kaa hapo hapo. Kesho nakuja tena. Yes. Kesho nakuja tena. Nimekuja tena. Mlima nakwambia jambo lile lile. Ng'oka. Anasema mimi sio mtu wa kumcha kwa heshima watu. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi. Jamani, haya ni maombi ya kumuudhi shetani. Kwamba we mjinga, nimekuja tena. Unaachia biashara yangu, wachi asi, achi fresh. Kula bomu. Na kupiga. Na kuchapa. Na kuharibu. Achia! Nasikia hapa tunaomba gomu. Achia! Vitu vingine tunavyosema achia. Tumeanza kuvisema achia tangu Januari. Since January we are saying achia. Bado kiko vile vile. Hatujaacha. Na leo tena tutasema achia. Hiyo tunachojua ni kitu kimoja. Yes. Mungu ametengenezea atmosphere, yes, mwishoni mwa mwaka huu. Yes. Lazima majibu yapatikane. Amen. Nasema lazima majibu yapatikane. Amen. Prayer of this kind be as heavy. Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume pale, as we are finishing, ni kuonyesha kitakachotokea tunapomaliza kuomba jioni hii leo. Are you happy to be in the presence of God? Yes. Tunamaliza ibada yetu saa 2:30. Sawa? Yes. So I will start praying with you mpaka saa 2:30. Alafu tutatoka hapo. Ukiwa njiani, unaenda nyumbani, oya, acha umbea.
Acha story. Ukiwa kwenye daladala, kwenye bajaji, umemuita dereva Bolti, amekuwekea sijui mziki wa madugaduga uliomia zima kwenye gari yako, ni katupakari kitika poto shaka taka pala kata kapala. Dada unaishia wapi? Umesoma kwenye mapu. Koti kala. Mama dereva wengine kama agenti. Eh, metoka za huko dadangu. Metoka wapi? Ah, we. Nyamaza kimya we, naomba. There are times I'm getting in the car and my driver is trying to put a certain music. Ambia hivi, nyamazisha kila kitu. Nyamaza kimya, drive. Ambia baba tunaenda wapi? Ambia we, drive. You just drive. Muulize yuko pale nyuma, muulize. Sometimes I'm ambia hivi, drive. Anaweza mzee tunaenda wapi? Drive. Hali ishavurugwa huku. Kwa huwa anawasha gari, anaenda. Ukimuuliza, sana tunaenda wapi? Naenda. Kuna sana vika za hivi. Mzee, tenki ya mafuta imeisha. Anasikia tu karusha pala kada. You know what he does? Huwa tuna kikadi, kuna ndugu mmoja alitupa kikadi cha toto. Kwa all the time kile kikadi lazima kiwe kina mafuta. Kwa sababu kuna saa siongei, yani ndani ya gari siongei. I'm not moody. It's not moody. It's about frequency. Sasa hizo radio mawimbi nashika. Huna unachosikia. Channel inaonyesha chenga chenga. Mawimbi hayashiki. Until I get breakthrough. Naambia hivi, hivi tuko wapi hapa? Ambia mzee tumeenda sana. Ambia mzee tumeenda sana, ambia go back, let's go home. There are times vikivuruganya nani ya roho yangu. Mama anampigia simu dereva mwenyewe, oya oya faster. Ametoa mzee amefika, afa anaingeza ke chumbani, afunga mlango, bam, kimya. That time you are dealing with a matter that only God can understand. Your wife cannot understand. Yes. Your boyfriend cannot understand. Yes. Your girlfriend cannot understand. Your husband cannot understand. Yes. Your children cannot understand. Only God can understand. You are kubishering at the door until they are opening the door. You have to kubisha. These things are kudekadeka easy. No. You are my shoulder to cry on, my BFF. Kwa unapenda kusikilizwa? Yaani kwa unapenda kusikilizwa? Nisikia nkafa na kitu moyoni. Ha? Kwa ukisema ndo kimeondoka. Kwa mfano huna hela, ukaenda kusema. Napitia mapito, madeni mengi sana, napitia vitu vigumu. Haya umesema. Madeni yameondoka. There is one true God. Yes. Who can change situations of men. Yes. Sema Jehova anakuja tena leo. Jehova nimekuja tena leo. Sema mlima jiandae na kuja. Mlima jiandae na kuja. Na leo tena na kuashia moto. Na leo tena na kuashia moto. Ninataka kukuambia mtu, kaifukunywe tena, kaitafute tena. Yes. Call it back, iweke hapa mbele tena. Amen. Cheza nayo tena mwanangu paka Jumapili. Na kuhakikishia, tunaingia Monday, una matokeo ya maombi yako. Amen. May heaven answer your prayer in the name of Jesus. Amen. Kadhi dhalimu aiachie haki yako kwa jina la Yesu. Amen. Sema haki yangu inaachiliwa. Haki yangu inaachiliwa. Leo tutakavyoanza kuomba tutasema baba tumegoma. Majibu aliyotupa tumeyakataa. Yes. Hey! Umeenda kupima, umekwambia una HIV negative, I mean positive, umeenda kupima na kwambia positive. Unasema hivi, majibu aliyonipa nimeyakataa. Narudi tena. Kosha kalabagara badabalabaya. You see? In case you have a situation like that, and you expect a certain pastor to pray for you to get a miracle, you're wasting your time. Hold those answers and deal with them yourself until your blood change from positive to negative. Don't stop praying.
na hamna kuomba maombi ya huzuni. Badilika. I command virus to die. Yes. Die. Amen. Die. Amen. This is when the Bible says we wrestle not. It's a wrestling. We wrestle not against the flesh and blood, but against principalities and power. It's a wrestling. You wrestle. Unajua wrestling, sio boxing. Boxing ukipigwa ukianguka mara moja ni knockout. But wrestling, ukipigwa ukianguka, refa anahesabu. 1 2 wakipiga hata tatu nipo bado ulingoni. Ndio maana liandiko hivyo, kwa maana kushindana kwetu. Kiingereza liandiko limeandikwa hivi, we wrestle not against flesh and blood. So prayer in the spirit is wrestling. Wrestling, when I fall down, it's not a knockout. A referee is allowed to count. He will count 1 2 akinyanyua apige ya tatu. Nyosha ataka mkuu. Wanakupa muda wa kunyanyuka. They give you time to rise. Kwenye mieleka, mtu anaweza akagongwa kabisa kabisa kwa sababu ya mama amekwisha. Refa anamhesabia pa. Pa. Akipiga ya tatu, jamaa ameamka. Akiamka unamwona hata yule adui anakata mazaa. Bado liko hai. Ngiokie jina lako mwambie, mwambie shetani bado niko hai. Namrudia tena leo. Hallelujah. Amen. Your job is coming in the name of Jesus. Amen. Your answer is coming to you in the name of Jesus. Amen. Things are given to you in the name of Jesus. Amen. Doors are opening for you in the name of Jesus. Amen. The reward of your prayer is coming. Amen. Hii sio majibu. Hii ni reward. Reward ni thawabu. Thawabu ni zaidi ya majibu ya maombi. Maana yake God is giving you a prize. Mungu anakupa tuzo. So ya. Sikupi majibu. Nakwambia kongole. Mungu anakwambia you are a man. You are a woman. Nimekuona. You are given reward. That level of prayer is a level of reward. Not level of answers. Ndio Yakobo aliyoambiwa hivi, umeshindana na wanadamu ukashinda, na umeshindana na Mungu, umeshinda pia. Kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Maana yake you pray until you are not just given an answer. God is changing you, is changing the realm, is changing. Amen. Yani unaacha kupewa sio majibu, unabadilishiwa mfumo wa maisha kabisa, na jina linabadilishwa. Yes. Na lifestyle, mtaa uliokuwa unakaa unabadilika. Yes. Ulikuwa unakaa Bwambwanda unaishia kukaa Masaki. Amen. Everything is changing. Yes. Why? God has measures the amount of push you put in your spirit. Yes sir. That's not the level of answer, the level of reward. Amen. Somebody is about to be rewarded tonight. Amen. I say this season God is rewarding somebody here. Amen. Acts of Apostles verse chapter number 4 anasema mitume walipochukuliwa wakachapwa viboko. Baada ya kuchapwa viboko kwa sababu ya kuhubiri injili, they didn't back up. I mean they didn't back down. They didn't back off. Hawakata tamaa. Hawakukimbia. Biblia inasema wakarudi kwa wenzao. Remember, wamehubiri injili, wakakamatwa, wakachapwa viboko. Viboko havikuwafanya waache, wakamwambia mtu asiwasikie. Mnalitaja tena hili jina. Petro akasimama akasema hivi, "Sir, let me tell you something. Kuhusu kuacha kuitaja hili jina, kwa kweli hatutaacha. Mkitaka kufanya chochote fanyeni. Sisi hatutaacha." Biblia inasema wakawaachia. Tulijua mtu awafungia kwa sababu amekataa. Waligoma mbele yao kwanza. Hatutaacha kuhubiri habari za Yesu. Yani tubadilishe ushuhuda wa kufuka kwake. We will never. This man has risen. We will keep on saying he has risen. Biblia inasema wakawaachia. Walipowaachia, Biblia inasema wakawaendea wenzao. Wakawaeleza yote ambayo makuhani wamewafanya. Alafu Biblia inasema walivyoambiwa wakaanza kuomba. Hawakuanza kujadili michongo, hawakugoma, hawakuandamana, they prayed. They didn't go to any court. They prayed. Niko hapa kusema hivi.
God nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani yangu ikiniambia na huu ni unabii wa mtu. Amen. Mungu atafanya kile ambacho hakimu yoyote hawezi kufanya. Amen. Kwenye hiyo kesi mnayohangaika nayo, nasema Mungu atafanya jambo ambalo judge hawezi kufanya. Amen. Something no lawyer can do. Amen. Jehovah will intervene in the name of Jesus. Amen. Anasema wakaomba. Walipoomba wanasema Mola, read the prayer. Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 24. Twende. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Hao wametoka kuchapwa viboko hapo. Yes. They never went and cry. They went and lift their voices to prayer. Sikiliza maneno yao. Umefanya mbingu na bahari, eh? Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi, mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia? Na makabila wametafakari ubatili. Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana yaangalie matisho yao. Nasikia jamao. Sasa Bwana yaangalie matisho yao. Ukawajalie watu. Yaani kama sasa kuna wewe mjini Mungu ananipiga biti. Sasa Bwana, wao wanaamini hela zao. Wao wanaamini connection zao. Wao wana mifumo wameishikilia. Sasa Bwana, yaangalie matisho yao. Sikiza pray watu wanaomba. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao. Ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Wametoka kuambiwa hivi, msinene injili tena. Wanamwambia hivi, Mungu tujalie. Kulinena neno lako kwa ujasiri wote. Ukinyosha mkono wako kuponya. Ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike. Manake nini? God take us to another level. Yes. They thought we'll run away. Take us to another level. Yes. I came to town here. One man told me, and he's a man of God. Unakuja force sana kijana. Huwezi kukaa kwenye mji huu. Huu mji utapotea haraka sana. Nikamwambia bro, I'm here in this city and I will bury you. Alafu nilipomaliza, I went back in prayer. Nikasema ye Bwana, yaangalie matisho yao. Sikiliza maneno yao. Vikao vinakaa na maneno yanaongelewa. Jehovah, I will not answer, but I want you to stretch forth your hand. Pakua kila bar, kila club, niletee hao wa makanisani kwao waache. Niletee wa kwenye mabaa, kwenye club hao walioshindikana. Those will be my guys. Those will be my people. Amen. Those will be my people. Amen. They have not seen anything yet. Yes. We are about to swipe the seat to Jesus. Amen. Hallelujah. We went and pray and pray and pray. They keep on threatening us. They send messages. They send whatever they are sending. But ours, we will not respond to them. We will kabash, getoloshak, kletoparas, egladia bandosh, pariza labayakata. Listen to the answer of my prayer. Sikiza anachosema hivi. Walipokuwa wakiomba, what happened? Hata walipokwisha kumomba Mungu, mahali pale walipokusanyika, pakatikiswa. Pakafanya nini? Pakatikiswa. Nasema we are the city shakers. Amen. Ayaya, Dar es Salaam will be shaken for us. Amen. The country will be shaken because of us. Amen. Sema, we are shaking the country. We are shaking the clan. We are shaking the clan. Sio kuna jambo la ukoo, kuna shangazi mmoja mnajua ni mlozi na waloga. You are about to shake your clan. Amen. You are about to shake your school. Amen. You are about to shake your university. Amen. Saa imefika na saa ndio hii. Yes. Kokote utakakokuwa, shake that place. Amen. Say I'm a city shaker. I'm a city shaker. Mungu. Sijui tujiite city shakers.
imekaa vizuri hiyo. Imekaa vizuri yetu. AKA City Shakers. Ndio sisi. Sema ndio sisi. Ndio sisi. City Shakers. City Shakers. Wherever we go, when we start Gabala, shake the Gabala. You know what is happening? The city is shaking. Yes. The city is shaking. Yes. Now, let me tell you when the city is shaking, what is happening? Yes. Can I have a bottle of water, please? Kantarabaya kata. Anasema mahali pale pakatikiswa. Now watch. Let's say these are people. Let's say these are customers. Are you all watching here? Wote mnaona? Kama uoni simama. Huko mbele wote kaa chini. Kama uoni simama. Hii chupa mnaiona? Mnaiona hii chupa? Anasema walipokuwa wakiomba. Do you know when we pray? Sisi hatuombi hivi. Baba katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Mwana. Na Mungu Roho Mtakatifu. Unaelewa tunavyoombaga sisi walokole? Watoto wa mkuyu unaelewa tunavyoombaga? Napigaga hivi. Do you see what the boat is doing? Yes. What is happening? Shake. So as we are shaking in prayer, the boat is also doing what? Shaking. Customers are also doing what? Shaking. Money is also doing what? Shaking. Opportunity is also doing what? Shaking. So as we pray, kata raba kata, shakata kabala, raba shakata, oh shababa gaya. Imeshake kuelekea wapi? Imenifuata mimi. So as we are putting namna hii, korabaya bakata bakata, the things are traveling. See? Vikapu vina shaky, huku kuna shaky, everywhere is shaking. And they are shaking towards our direction. Amen. Anasema mahali pale pakatikiswa, and then what happened? Wakatikiswa wote wakajaa Roho Mtakatifu. Wote wakajaa Roho Mtakatifu. Then what happened? Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Then what happened? Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Nasikia hiyo. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Unasikia hilo neno? Maana yake hata hela ikawanyookea. Yes. Hakukua hata mmoja anasema sina kodi ya nyumba. Maana yake kuna level tukifika tukiamua. Yes. Mimi na nyinyi tukiamua. Yes. Tukakaza kwenye prayer. Yes. Hakuna katikati yetu atakayekuwa hana kazi ndani. Amen. Hakuna katikati yetu atakayekuwa na uhitaji wowote. Amen. Mahitaji tutakuwa tunawapa watu wengine huko. Yes. Bila sisi mnani hakuna katikati yetu atakayekuwa na mahitaji. Amen. Sema we are going to pray God. We are going to pray. We are going to pray. Paka mahitaji yaondoke yenyewe. Paka mahitaji yaondoke yenyewe. Mind you, hawakuwa wanaombea mahitaji. Walikuwa wanaombea nini? Mungu awape neema ya kunena neno lake kwa ujasiri. Lakini wakati wanaombea kazi ya Mungu, na mahitaji yanaondolewa. Yes. Hela inakuja upande wao. Yes. The city was shaking toward them. Yes. Jamii ikawa inabadilika. One day I was reading the book of Ezekiel chapter number 37. Ezekiel anasema hivi, Bwana akaniinua kwa mkono wake. Akanitoa nje akanipeleka paka kwenye bonde. Hilo bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu. I preached yesterday that message to Nduma. Anasema hilo bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Anasema Bwana akaniambia, "Je, mifupa hii inaweza kuishi?" Nikamwambia, "Bwana wewe wajua." Bwana akamwambia, "Itabirie mifupa hii." Maana yake nini? He heard the voice. Akaisikia sauti anamwambia, "Itabirie mifupa hii." When you reach that level of not talking to God and talking to bones. It's what I'm teaching now. It's another level of prayer. You are not talking to God now. You are talking to the bones. Akasema, "Enyi mifupa, sikia neno la Bwana." How do you talk to bones? Dar es Salaam, sikia neno la Bwana. Yes. Unaliangalia duka lako, sikia neno la Bwana. Amen. Unaongea na shelf za dukani kwako. Yes. Unaongea na masufuria unayopikia. Yes. Beti wewe ni katara. Alafu nalamika upati wateja. Talk to the sufuria. Yes. Pika chakula na kitauzika. Yes. You talk to your cameras. You are a photographer. Talk to the camera. You are a pastor. Talk to the mic.
You are a cloth seller. Talk to the clothes. That level, you are not talking to people now. You are talking to the equipment. You are talking to bones. And I say, ma, alipokuwa, akawa natabiri. Then what happened? 37. Mstari wa tano. Nikaanza kutabiri. Nikasema, enyi mifupa sikia neno la Bwana. And then I say, nilipokuwa nikitabiri. Have you seen there? Yes. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Anasema nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Sura ngapi unasoma? Wa 7. 37 Ezekiel mstari wa 7. Anasema nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Then what happened? Hata nilipokuwa nikitoa unabii. Listen. Sio kesho yake. Anasema in the process of giving prophecy. Yes. My God. Unajua wengine huko ndani tukianza kuomba mtakuwa muombe mtakuwa mnatoa unabii. You need to understand. Yes. That's not the level of praying, Baba, na kuomba unipe. No. It's the level of saying, in the name of Jesus, this business is receiving customers. Amen. Customers are coming. Amen. Customers are coming. Amen. Customers are coming. Amen. All doors are opening. Amen. That's not the level of prayer. Hiyo ni level ya kubisha. Yes. Sunday, I'll continue from there. I'll take you to the third realm of prayer. Asema hivi. Verse 7, please. Hata nilipokuwa nikitoa unabii. Everybody read that verse. 1, 2, 3, go. Hata nilipokuwa nikitoa unabii. Hata nilipokuwa nikitoa unabii. Then what happened? Palikuwa na mshindo mkuu. Palikuwa na nini? Na mshindo mkuu. Unaongea wewe ukiwa Millennium Towers. Nyumbani kwenu kitu kinakita. Jamani, nini kimetokea? Mwana anaomba. Never underestimate your prayer. Amen. Never underestimate your prophecies. Amen. Never underestimate what you do in the presence of God. Amen. We are about to pray now. Hallelujah. Are you ready to pray? Yes, sir. Are you ready to prophesy? Yes. Are you ready to knock? Yes. Wale ambao ni juniors, ombeni maombi ya kistaarabu tafadhali. Mungu atakuwa akiwapa maneno yake, mtakuwa mkiatamka. Amen. Na roho yake. Lakini wale ambao ni maligent, mmechoka taabu za ulimwengu huu. Ah, my friend, knock. Prophesy. Talk to those bones. Yes. Anasema nilipokuwa nikitabiri, nini katokea? Palikuwa na mshindo mkuu. And then what happened? Natazama, tetemeko la nchi. Tetemeko, my God. Tetemeko. We learned in geography. Kwenye kila earthquake, kuna soil erosion. Kwenye earthquake, vitu vina move. Yes. So as earthquake is happening in the spirit, customers are moving to you. Amen. Favor is moving to you. Amen. Do you see your breakthrough now? Yes. Do you see you rising? Yes. Do you see things happening? Yes. Say, Father, in the name of Jesus, stand Father up. Father, in the name of Jesus. Say, my Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Today I have come. Today I have come. Not to cry again. Not to cry not again. Not to complain again. Not to complain again. Nimesikia maneno yako sana. Nimesikia maneno yako sana. Nimesikia habari zako sana. Nimesikia habari zako sana. Leo nataka nikuone. Leo nataka nikuone. Leo nataka nikuone. Leo nataka nikuone. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Neno lako linasema. Neno lako linasema. Walipokuita ukaitika. Walipokuita ukaitika. Walipokuita ukaitika. Walipokuita ukaitika. Nami leo nimekuja kukuita. Nami leo nimekuja kukuita. Ukaniitikie ee Bwana. Ukaniitikie ee Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hali yoyote kwenye maisha yangu. Hali yoyote kwenye maisha yangu. Iliyokataa kubadilika. Iliyokataa kubadilika. Iliyokataa kugeuka. Iliyokataa kugeuka. Kwa ujazo wa roho wako mtakatifu. Kwa ujazo wa roho wako mtakatifu. Na nipokee nguvu kinywani mwangu. Nipokee nguvu kinywani mwangu. Napokea upako kinywani mwangu. Napokea upako kinywani mwangu. Neno lako linasema. Neno lako linasema. Mila zinavunjika. Mila zinavunjika. Kwa kutiwa mafuta. Kutiwa mafuta. Kwa kutiwa mafuta. Kwa kutiwa mafuta. Kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndani yangu. Ndani yangu. Leo hii ye Bwana. Leo hii ye Bwana. Kila nira hiyo ningangania. Kila nira hiyo ningangania. Kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Na ipasuke leo hii. Ipasuke leo hii. Na ipasuke leo hii. Ipasuke leo hii. Sema ye Bwana. Ye Bwana. Napokea roho wako. Napokea roho wako. Napokea roho wako. Napokea roho wako. Maana wewe umesema. Maana wewe umesema. Unamgawa roho wako. Unamgawa roho wako.
pasipo kipimo. Pasipo kipimo. Unamgawa roho wako. Unamgawa roho wako. Pasipo kipimo. Pasipo kipimo. Tena wewe umesema. Tena wewe umesema. Ni heri wewe uondoke. Ni heri wewe uondoke. Ili utuletee yule msaidizi. Ili utuletee yule msaidizi. Ambaye ni roho wako. Ambaye ni roho wako. Napokea roho mtakatifu leo hii. Napokea roho mtakatifu. Napokea roho saa hii. Napokea roho saa hii. Maana neno lako linasema. Maana neno lako linasema. Lakini yeye mwenyewe. Lakini yeye mwenyewe. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Utusaidia. Utusaidia. Kuomba kwetu. Kuomba kwetu. Utusaidia. Utusaidia. Katika udhaifu wetu. Katika udhaifu wetu. Naye anatuombea. Naye anatuombea. Kwa kuugua. Kwa kuugua. Kusikoweza kutamkwa. Kusikoweza kutamkwa. Nimesikia kutoka kwako ewe Bwana. Nimesikia kutoka kwako ewe Bwana. Hilo ni neno lako. Hilo neno lako. Ninaye roho wa Bwana saa hii. Roho wa Bwana saa hii. Akiomba pamoja na mimi. Akiomba pamoja na mimi. Akiita jina lako pamoja na mimi. Akiita jina lako pamoja na mimi. Akiniombea. Akiniombea. Mimi naomba. Mimi naomba. Na roho anaomba. Na roho anaomba. Bwana. Eh Bwana. Hali hii nimechoka. Hali hii nimechoka. Hali hii ni mwisho. Hali hii ni mwisho. Neno lako linasema. Neno lako linasema. Walikulilia wewe Bwana. Walikulilia wewe Bwana. Nao ukawatoa katika dhiki yao. Ukawatoa katika dhiki zao. Ukawatoa katika mateso yao. Ukawatoa katika mateso yao. Kwa mkono wako wenye nguvu. Kwa mkono wako wenye nguvu. Kwa mkono ulionyooshwa. Kwa mkono ulionyooshwa. Kwa mkono ulionyooshwa. Kwa mkono ulionyooshwa. Kwa ishara nyingi. Kwa ishara nyingi. Na ajabu. Na ajabu. Ukanitoa wewe Bwana. Ukanitoa wewe Bwana. Kwenye changamoto hii. Kwenye changamoto. Kwenye kukwama huko. Kwenye kukwama huko. Kwenye mateso haya. Kwenye mateso. Nami nasema kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Hali yangu geuka. Hali yangu geuka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Biashara itafanyika. Biashara itafanyika. Hali itaenda. Hali itaenda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mlango funguka. Funguka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila ukuta. Kila ukuta. Ukaa mbele yangu. Kwa jina la Yesu. Sirudi nyuma. Sirudi nyuma. Ukuta pasuka. Ukuta pasuka. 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 Njia inaonekana. Njia inaonekana. Neno lako nasema. Neno lako nasema. Wewe ni njia. Wewe ni njia. Na kweli. Na kweli. Na uzima. Na uzima. Nimesikia sauti yako. Nimesikia sauti yako. Unasema wewe ni njia. Unasema wewe ni njia. Na kweli. Na kweli. Na uzima. Na uzima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Njia inaipatikana. Njia inaipatikana. Njia naipatikane. Njia naipatikane. Kwenye hili jambo. Kwenye hili jambo. Njia naitokee. Njia naitokee. Njia naitokee. Let there be the way. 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 For my finances. For my finances. Let there be the way. Daiweko njia. Kwenye fedha yangu. Daiweko njia. Kwenye kazi yangu. Daiweko njia. Kwenye kuinuka kwangu. Iweko njia kwenye mahusiano yangu na iweko njia. Let there be the way. Let there be the way. Kota baraka kare delia I will not take no for an answer. Let there be the way. Take it, take it. So bali, taliga barosali, taliga la basoteli, basoteli, tali baroli, tali baro, bali bali, bali. Seli kata teli baron teli kata beli atolo shepeli tori gabari pale kololoba eteli barali palu sali beri ale beri kuchali wana niitikia wateja wana niitikia watu wangu wana niitikia hey fedha ya nchi wana niitikia watu wa nchi wana niitikia teli shakaba teli ya barale baga ya taka kaka shakaba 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 shakaba
Man is responding. Opportunities are responding. You are responding. The door is responding now in the name of Jesus. They are responding. My people are responding. Watu wangu wananiitikia. Watu wangu wananiitikia. Watu wa hatima yangu. Watu wa hatima yangu. Niliyoandikiwa na Bwana wananiitikia. Kazi ya aina yangu inaniitikia. Vya kwangu vinaniitikia. Vinanijia sasa. They are responding. My money is responding. My people are responding. My opportunity is akaparabakakaka. Solia tekeke. Sopare. Alupala kakakaka. So. Shaga. Mind your business. Take your prayer life to another level. Sakale, Toli Paragare, Shapara, Soline Makare, Shatali Bara, Anena Koluga, Seminawatu, Anasema Namungu. Launch out that prayer. Shake the city for you. Shake the country. Ale Parapaya, Teliga Parapa. Toshikama, Hepeke, Tali Kapa, Pale Paroso, Kelly Mataya, Palomane, Kelly Talo, Shakane, Shakupara, Shakani Kara, Kolima. You are the city shaker. Shake the city with your prayer. Shake the country. Shake the city. Acha tetemeko itoke. Acha mifupa ikusanyane. Shogira manda. Teliboro shaka. Pale kuna. Shekele baraba. Tila baraba gada. Bones are responding. Shakatire, Toliparo, Jekabane, Rapadia, Tekebana, Shakaga, Rapakataka. Shake that job to your direction. Shake that office to your direction. Things are turning for your good. Heli Paramatatis. Holy Mapari Kaparush. Talizo Parembe. Eparopa Babia. Seketo Baragido. Eteli Masoto. Teni Masopari. Tali Barono Makiga. Teli Kaparanando. Eneli Paranando. Ekeki Yamananda. Terizo Meperijoko. Kali Maroma Nena Masipa. Etali Barona Kirama. Etili Mantere. Paroparia Kataka. Soparabaya. Nira zinavutika. Tali Barabakadaba. Addiction is nakatika. Pori Balage. Shabara Baladakata. Turn around.
Things are turning around. Shelly Barre. Kama una space, tafuta space hata ukumbele. Usijizuie. Heli bara patata. Shatali. Etera. Shabalena. Toli bara na yadije. Shamana bina bana bado zozo. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tumishi wako ametuonyesha kwenye neno lako. Kumbe mifupa mikavu inaweza kuishi. Kumbe biashara kavu inaweza kuishi. Bwana Yesu, kumbe akaunti kavu inaweza kuwa na fedha. Baba, kwa jina la Yesu, tunasimama kama watoto wako kwenye nafasi zetu kwa amri yako. Nasi tunatamka kwa amri uliotupa, uliotupa kwa neno lako. Tunatabiri, tunatabiri biashara zetu zinaishi, ndoa zetu zinaishi, biashara zetu zinaishi, maono tulionayo Bwana yanaonekana ni kama yamekufa, yanaonekana ni kama yawezekani. Leo Bwana, tunasimama kwenye nafasi zetu, tunatabiri, tunatabiri yanawezekana, tunatabiri, tunajenga, tunatabiri, tunatawala, tunatabiri, tunafanya heshima, tunatabiri, tunaonekana ni watu wa maana. Bwana, ndivyo tunavyoona kwenye ulimwengu wa roho. Bwana, kile kilichopo kwenye ulimwengu wa roho tunakileta kionekane kwenye maisha yetu. Tunavuta utajiri, tunavuta wema wako, tunavuta uzima, tunavuta heshima, tunavuta jaliba luko ele kadagata areta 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 repakute repada arebade terinama jenenema arinama kayadina edunane edunana andomane andado enino talando igana indwario komango jangunge akungo panganda idande arinano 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 ato abade kadela ato kabadela sharakadala baya yarada matukala yarana makote ashatela yateta jaleteta jalekata raketeta raketela jalakarata rakatala sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Bwana, leo umetuleta ili kukuomba na umetuonyesha kwenye neno lako. Kila wakati tunapoomba bila kukata tamaa, Bwana Yesu, dakika hizi ulizonipa, kile ninachokuomba Bwana, kama kimeshikiliwa na kadhi yoyote ambaye ni dhalimu, kama kimeshikiliwa na mchawi, kama kimeshikiliwa na majira, kama kimeshikiliwa na watu, kama kimeshikiliwa na damu, Bwana, ninasimama kama askari, ninasimama kama mtoto wako mwenye haki ya kupokea kutoka kwako, mwenye haki ya kusaidiwa na neno lako na nguvu zako. Leo Bwana, nina
ninachukua hiyo kazi, ninaichukua. Hao watoto ni wa kwangu, hiyo nafasi ni ya kwangu, hiyo biashara ni ya kwangu, hilo eneo ni la kwangu, hiyo kazi ni ya kwangu, hiyo heshima atapewa mtu mwingine. Ee Bwana Yesu, ninachukua chochote cha kwangu, ninadai kwenye ulimwengu wa roho. Dai sasa kwa maneno yako, shebiko shebeko parakopoto sheteda rakata. Inanyue sauti yako, tunapoomba tetemeko latokea. Things are shifting, things are shifting. Usiwe mpole, my sister. Be aggressive, be aggressive. Take it out, take it out. Shogali baraba, pasua uo mwamba, pasua uo ukuta. Shali ya balela, take it out. Teranima, Zalakamano, Janda Pranano, Kendilo Bruno, Tandikanaha, Tito Kutekitiga, Tanakutu Kutegele, Shaleka Bragakaturi, Atanika Pakukete, Akeka Tutila, Rati Valende, Oropa Kula Kazia, Telazo, Shala Paroketa, Shaleta Pradida, La Teta Lika Teta, La Keta, Shala. Sema Quachina, yes. Quachina, yes. Quachina, yes. Quachina, yes. Ninapita, ninapita. Wasikopita wengine, wasipopita wengine. Nafungua, ninafungua. Walivyoshindwa kufungua wengine, walivyoshindwa kufungua wengine. Navuta, navuta. Vilivyokataa kuvutika, vilivyokataa kuvutika. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mifupa mikavu, mifupa mikavu iliishi, iliishi. Na vya kwangu vikavu, na vya kwangu vikavu vinaishi, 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 vinaishi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia usiku wa leo, kuanzia usiku wa leo. Mfupa mmoja, mfupa mmoja unasogeleana mwingine, unasogeleana mwingine. Fedha moja, fedha moja inasogeleana nyingine, inasogeleana nyingine. Mtu mmoja, mtu mmoja wanasogeleana mwingine, wanasogeleana mwingine. Wanakuwa jeshi langu kubwa, wanakuwa jeshi langu kubwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vya kwangu vinakusanyika, vya kwangu vinakusanyika, vinakusanyika, vinakusanyika. Wewe Bwana umesema, wewe Bwana umesema. Tutaita, tutaita taifa tusiolijua, taifa tusiolijua. Ninatuitikia, ninaitikia. Sema mataifa, taifa, mataifa, mataifa yanatuitikia, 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 yanatuitikia. Nations are responding, nations are responding, nations are responding. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, I decree and declare as the servant of God to you. Hallelujah. Nakutamkia kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Ukiweka cheti chako mezani, yes. Oh, makampuni yanaitikia. Amen. Yanaitikia. Amen. Kila uliko barua iandika barua, yes. Ya kutafuta kazi, yes. Umewaita, wanakuitikia. Amen. Nasema wanakuitikia. Amen. Multinational company are responding to you. Amen. Money is responding to you. Amen. Money is responding to you. Amen. In the name of Jesus. Amen. Favor is responding to you. Amen. Good things are responding to you. Amen. In the name of Jesus. Amen. I decree and declare. Oh yes. Chochote ulichokiita, yes. Chochote ulichokiagiza, yes. Kinakuitikia kwa jina la Yesu. Amen. Before Monday, yes, I decree and declare they are responding for you. Amen. I see things responding for you. Amen. Some of you tutakutana hapa Jumapili with testimonies. Amen. Testimonies. Amen. Paka kule nje testimonies. Amen. Paka kule nyumbani testimonies. Amen. Things are responding to you. Amen. Shout, they are responding. They are responding.
Say money is responding. Money is responding. Customers are responding. Customers are responding. Clients are responding. Clients are responding. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Listen to me. They respond in your phone. Oh yes. They respond in the email. Amen. They respond in the SMSs. Amen. In the name of Jesus. Amen. Tetemeko liko kwenye ulimwengu wa roho. Yes. Na udongo umehamisha. Yes. Ardhi imehama. Yes. Imehama na watu wako kukujia. Yes. Imehama na vitu vyako kukujia. Yes. In the name of Jesus. Amen. Favor is coming to your way. Amen. Breakthrough is coming to your way. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. If you believe you receive something today, can I hear loud as amen? Amen. If you know something happened, can I hear loud as amen? Amen. Shout amen. Amen. I'm gonna say things. Yes. And you're gonna say loud as amen. To every prayer we have prayed. Yes. I say to every prayer we have prayed. Amen. To every question we have asked. Amen. To everything we have called. Amen. To everything we have break. Amen. To everything we have pushed. Amen. In the name of Jesus. Amen. Chochote tulicho kiita. Yes. Kime tuitikia. Amen. Kime tuitikia. Amen. Kimetuitikia. Amen. Watu wa mji huu wametuitikia. Amen. Watu wa nchi hii wametuitikia. Amen. Nasema wametuitikia. Amen. Tulipoweka maduka yetu mahali wameitikia. Amen. Tulipoweka bidhaa zetu mtandaoni wameitikia. Amen. Tulipoinua vyeti vyetu wameitikia. Amen. Tulipotuma CV zetu wameitikia. Amen. If you believe wamekuitikia, can I hear amen? Amen. Fedha ya nchi imetuitikia. Amen. Nasema fedha ya nchi imetuitikia. Amen. Afya ya nchi imetuitikia. Amen. Hali ya hewa imetuitikia. Amen. Ardhi imetuitikia. Amen. Watu wako wametuitikia. Amen. Serikali imetuitikia. Amen. If you believe that, can I hear loud as amen? Amen. Ezekiel anasema nilipokuwa nikitabiri nikasikia mshindo mkuu, kukawa na tetemeko. Alafu anasema hivi, mfupa mmoja ukaanza kusogeleana na mfupa mwingine. Mfupa ukisogeleana na mfupa, hatua zinatokea. Yes. Nasema mifupa inasogeleana huko. Amen. Wanakujia. Amen. Anasema utaita taifa usilojua nao litakujia. Yes. Nations are responding to you. Amen. I hear this strange prophecy. Yes. Nasikia unabii huu ni very crazy, but to the one that is believing. Yes. It's going to happen to him or her. Yes. Some of the people in here. Yes. They will not supply to the people. Yes. You will be suppliers of the country. Yes. The country, a certain country. Listen to me. Yes. A certain country will have a need. Yes. And some of people here, you will have that product. Yes. And you will not supply to people. Yes. Or to companies. Yes. You will be the supplier of the country. Amen. Nchi za watu zikakitafuta unachokitengeneza. Amen. Nchi za watu zitafuta unachokiuza. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Hongera kwa kusikiliza maneno hayo ya Mungu. Najua yamekujenga, yamekuinua. Unaweza kutufuatilia pia ibada zetu live kwa njia ya YouTube na mitandao yetu mingine ya kijamii. Lakini pia kama ungependa kushiriki pamoja nasi kwa njia ya sadaka, najua maneno hayo yamekubariki, ni kwa 0762153539. Lakini pia unaweza uka to reach out kwa namba hizo hizo kwa njia ya WhatsApp. Na Mungu atakubariki sana.